alikuwa ananituma nje. Wewe hawa kisiwa na kanga aje. Ako sawa. Wake mezi zao. Walikuwa ananiambia enda mahali fulani dawa inatoka kule. Unaenda huko nakuta ni 15,000. Na yeye ndio unampata. Unatumwa na wewe. Unasema wakisi. Na yeye ndio unampata. Siku tukutoa 20,000 alikuwa mkisi. Don't be a useless. Ni kweli. Kwa sababu Kinyata unatumwa dawa nje. Mimi nilikuwa natumwa dawa nje. Na yeye ni akokata chemist. Nilikuwa natumwa dawa nje. Hiyo ni kazi yenu. Kama utaki mambo ya udaktari pack and go. Kabisa, hiyo iko. Hamwezi kuwa mnachukua madawa. Sisi ndio tunalipa au madaktari. Na umoja acha niongee kitu na niuma. Jusuku ingine pia wewe itakupata. Siku buri. Mimi naongea ile kitu nimepitia. Okanga unalipa dawa. Kwa nimenunua dawa nje. Wamenituma hiyo miezi 3 dawa nje. Alafu mnaniweka ya bili ya 9,000. 900,000. Hiyo pesa ilikuwa ina. Kwani mtoto alikuwa anachukula chakula siku moja ya 50,000? Mtoto wa miaka 10 anaweza kula chakula ya 50,000 siku moja. Na ni cabbage. Moja please be alive and then go back to. Sasa mimi nafika nikimalizia na